Mandugu. Namada na ukiona Uchedez sana anacheka cheka. Leo topic ni topic. Yani topic ni murwa. So ndugu dada, unajua hizi scandals ni scandals ama hizi shida za roho. Sa zingine ziwa mzuri na ziwa mbaya sa zingine. Unajua ukipata ka heartbreak ndio roho inagonga mzuri eh? Na ukikosa ka heartbreak pia ndio roho nika unaweza pata high blood pressure ufaint ukufe. So ni mzuri kuwa na heartbreak. But wacha niulize tu swali moja. Hii topic yenye watu tu kwa kila relationship mpaka tu ikuange. Yani nani ndo aliambia wasichana ati ukikutwa tu na ndugu ashatupa mistari zake mpaka tu useme I'll think about it. Ukiwa hapo huwa ufikiri? No, ukiwa hapo haujai fikiria. Yani ukitoka ndo unaanza kufikiria eh? Sasa tuyeke tu hivi vizuri. Swali tu rahisi. Mandugu na madada. Nyinyi mmeanza tu kupush tu mzuri, mmeanza kutupia mistari ya mekubali, vitu zina move tu mzuri. Alafu wewe kama ndugu, ama wewe kama dada, unakaa tu chini unasema no. Acha nikute huyu mtu, huyu partner wangu, alafu nimwambie niaje? I need a break ama nipe time nifikirie penye hii relationship inaenda juu. Sioni ikitupeleka mzuri. Wacha niulize mki kwani ya mwezi nilisikia two is better than one. Hawezi kaa tu chini mwanze kufikiria mkiwa wawili mpaka tu upewe time. Ni swali mandugu na madada, ni maswali nauliza. Okay, sawa, tuseme ndio hiyo umepewa time ufikirie. Upewa time ufikirie. Wewe na fikira zako tu unasema aniaje? Acha nifikirie. So uenda tu kando alafu unaanza cheki nafikiria. Relationship. Wiki moja imeenda, bado unafikiria. Wiki ya pili, alafu ukikuja kuulizwa, okay mmefikiria, sawa umefikiria ukaamuaje? Ati no, please just give me time nifikirie. Sasa piga hesabu. Huyo mtu mwingine pia mwenye umemwambia give me time nifikirie. Yeye pia na akili zake tu anakaa hapo. Time. Okay, sawa unataka wiki moja ya kufikiria. So pia kila siku amekaa tu chini ati Monday, Tuesday, Wednesday jioni ni Friday. Oh, nikaa wiki imeisha. So nika mtu amemaliza kufikiria. Alafu wewe na akili zako pia unarudi unamuuliza, ushamada kufikiria. My friend, mtu akikwambia acha nifikirie, si ati anafikiria, na wewe hiyo option. Na wewe kaa ndugu ama wewe dada. Ukishaona mtu anaanza kuwea option, anakuchukulia ka by the way. Wacha nisiongee mbaya lakini usifikirie toka ukitokanga. Sawa ndugu? Ama mnaonaje, am I advising these people wrong? Juu hata hii inakuanga si advice. Ni munichanue pia mimi. Juu sijui kitu nasema eh. Ati nipe mwezi moja nifikirie. Pia wewe na akili zako unaanza kuhesabu 1 week. Ni Sunday. Wiki ingine nika imeisha. Advance, wiki mbili zimeisha. Ni tarehe 30th, end month, mshahara imeingia ni kama mwezi imeisha. Alafu namkuta ati ulishamaliza kufikiria. My friend awanangana. Hao watu awananga ansa ati alimaliza ama kumaliza. So, kama utaki kugongeshwa roho kidogo, tafadhali usimpe time afikirie, jifikirilie. Sawa, akikwambia nipe time nifikirie, mwambie mimi siezi anguka hii kitu ati ningoje, mbona ningoje? Mimi niachwe, si umuache kabla kuache. So unafanya nini? Unajitoa mapema, unasema hata usifikirie. I don't feel like we continue, okay? Mandugu na madada, tukifikiria tufikirie pia kusubscribe, tukifikiria pia tusikose
chapa comment zetu hapa. Au sio, tuchapiane kama kawa.